Ushamaliza saizi na mali zetu kukubana mwanangu, sawa? Ushapendeza. Mwanangu umependeza hatati. Ndio nakati tunauma ngama nini nauma mwanangu. Pole jikazi. Tayari sasa. Wewe nani? Mimi Nasla mama. Na wewe ni nani? Mimi Nasla. Wewe nani mama? Baba yako ni nani? Babangu Juma. Na wewe mimi naitwa nani? Yaki mama. Kelele. Babu, nyumbani kule. Tulia. Hapa umefika kwa Chabara, kiboko ya matatizo. Eleza taratibu. Tuliza munkari binti. Tuliza munkari. Eleza taratibu. Matatizo yako yataisha. Sema, shida nini? Babu, nyumbani kuna jini. Jini. Jini mimi ndio kiboko yao. Linafanya nini hilo jini? Anifanana mimi. Nimemuona huyo jini. Atakuwa anataka ubwabwa. Twende. Twende nyumbani. Ongoza njia binti. Huyo jini atakuwa anataka ubwabwa. Binti usiogope, ninasikia kabisa harufu ya ubwabwa. Huyu ndo jini niliyokuwa namtafuta muda mrefu, naenda kumtafuna. Usiogope, toka muda mrefu na kuona unaogopa, umefika kwa mganga Chabara. Mganga Chabara si batisi. Twende. Fika ndo kwetu hapa. Naona sasa, mbona unasimama hapa? Tangulia unionyeshe huyo jini anayetaka kula ubwabwa. Wewe unamuogopa ila anakula ubwabwa. Tangulia unionyeshe huyo jini anayekula ubwabwa. Mimi naogopa, tangulia wewe. Mimi siogopi chochote. Hakuna cha kunitisha, mimi ndio Chabara sasa. Ninaenda kuingia. Niogopi chochote, wewe twende unionyeshe. Huyo jini anayependa kula ubwabwa. Mimi nasikia harufu ya ubwabwa, sisikii harufu ya kitisho. Twende. Ndio yule pale lakini.
Kwani nani wewe ndo yule? Ngambo ndo yule. Sija. Kula ubwabwa bado. Bado sija kula ubwabwa.